Because if you ask about new life, uliza yule mwingine pia, muko na watu wangapi? 200. Watu wangapi? 10,000. Tell me what you've done with this offering. Hawa watu wakiwa wamekuja, watatoa sadaka ambao wenda si kidogo. Some of them are online. Hii pesa ikiwa imeingia kwa church account na si kidogo, tumejenga nayo, hakuna mfadhili yeyote, mzungu wala mweusi, hakuna. Kama yuko, ajitokeze.